Ebwana yeye vita yaibuka mahakamani baada ya Rais William Ruto kuweza kuitikia wito ambao Rais Raila Odinga kwa kuweza kufungua kesi dhidi ya kuweza kumshutumu na kuweza kumshtaki William Ruto kwa makosa ambayo kaweza kueleza mahakama na mahakama kuweza kuipokea kesi yake na kufungua faili ambalo litaendelea kuungurumishwa na kila baada ya tarehe ambayo watakuwa wanapangiwa kuweza kufika na kusikiliza na kuweza kutekeleza yale makosa ambayo William Ruto aliweza kuyafanya ama ameweza kuyafanya kwa kutoweza kutimiza kile ambacho kilikuwa ni hitaji na tumaini la wananchi wengi na kuweza kuhakikisha yale ambayo yameweza kutokea, basi William Ruto anapewa adhabu kali tena sana. Hatuelewi mahakama itaweza kufanya uchunguzi kiasi gani na itaweza kuendesha kesi hii kwa muda gani na ni kipi ambacho kitatokea baada ya yote pale ambapo tayari Raila Odinga amekwenda kufungua kesi kwa kuweza kumshtaki William Ruto, kwa sababu kiangalia William Ruto ndiye rais ndani ya taifa letu na William Ruto ndiye amekuwa akifanya kila kitu kwa ajili ya kuweza kuendelea kuhakikisha kulifanya taifa linazidi kukaa katika hali ya uzuri zaidi, hali ya usalama zaidi. Je, ni kipi atakachoweza kufanya, ni uamuzi gani atakaoweza kufanya William Ruto juu ya kuweza kulistopisha hili ama rasha litazidi kuendelea na litazidi kuleta hali ya maafa ama hofu kwa kikubwa tu zaidi? Tuungane sote katika habari hii iliyoweza kutufikia siku leo, tuweze kuyajua mengi na kuweza kupata dondosa za hapa na pale, na kwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, basi taarifa kamili tutakuwa tunakufikishia hapo ndugu mpenzi ulipo. Kwa wewe ambaye tayari utakuwa umesha subscribe na utakuwa umeshabonyeza alama kengele itakuwa kuja mbele yako ili wakati wote na muda wote notification ziwe zinakufikia hapo ulipo. Bwana, ni mengi zaidi na ni mengi zaidi ambayo yamekuwa yakiendelea na ni mengi zaidi ambayo yamekuwa yakileta hali ya kuumiza vichwa na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kile kinachoendelea ni nini na nini haso ambacho kitaweza kutimiza na kuweza kuyamaliza matatizo haya, kwa sababu kiangalia upande wa pili Raila Odinga anahitaji kiti cha uraisi, kwa upande wa pili bado miili inazidi kuchunguzwa na vile vile tayari kwa upande wa tatu nchi imeweza kushuka kiuchumi zaidi, yani mapato hakuna na kila kitu hakuna, lakini kwa upande wa nne tayari kuna baadhi ya mikoa na baadhi ya sehemu ambazo umeme kwa sasa haupo na haufanyi kazi, baadhi ya nguzo zimeweza kudondoshwa chini na watu wengi ambao tayari wapo katika kibiashara, hasa wale wanauza samaki, nyama na baadhi ya watu wengine ambao wanategemea kuweza kuweka vitu katika fedha zao na katika friji zao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha haviozi wala kuweza kupata hasara aina yote. Sasa wamekuwa wakipata hasara kubwa sana, hasa wauza nyama, wauza samaki. Basi kwa upande wa biashara zimekuwa ngumu na biashara zimeweza kustopishwa mpaka pale ambapo matatizo yataweza kuisha na kuweza kuhakikisha wanaweza kuwatibia na kuweza kutibia hili jambo ambalo limeweza kulikumba taifa. Kwa hiyo ni mengi zaidi ambayo yamezidi kutokea na ni mengi zaidi ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini kiundani zaidi tuungane nasi katika habari hii tuweze kupata kujua mengi zaidi ambayo yamekuwa yakitokea na tuweze kufahamu mengi zaidi ambayo kwa sasa yamekuwa yakileta ukakasi mzito. Kikubwa mimi na wewe tuungane nasi na nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike pia na kucomment. Kikubwa zaidi tena kingine naomba kwamba ndugu mpenzi msikilizaji, ni moja kati ya jaji mstaafu David Maraga kuweza kuvalia jezi yake upya tena kwa mara nyingine kwa kuweza kushikilia usukani na kuweza kumsaidia rais aliyoko madarakani, Rais Martha Koome. Kwa hiyo kimenuka kweli kweli na wameamua kukenukisha, na kwa taarifa hii ama kwa mara nyingine ama kwa haya yanayoendelea, basi tuhakikishe na tujue kabisa kwa sasa Raila Odinga anakwenda kushikilia kiti cha uraisi. Najua yote haya yanatokea
kutokana na yale ambayo tayari William Ruto hataki kuweza kuridhia na hataki kuweza kukubali kwa yeye hakuweza kushinda katika uchaguzi uliweza kupita. Kwa hiyo Raila Odinga ni mtu mwenye akili kubwa sana, kwa hiyo anaweza kutumia hata akili juu ya yale yote ambayo yamekuwa yakitokea, basi wenda anaweza kuwa anahusika kwa namna fulani ama nyingine. Ni jambo tu ambalo nimegusia, lakini simaanishi ya kwamba anahusika katika mauaji yaliyoweza kutokea, la hasha, no, usinukuu hivyo ndugu mpenzi msikilizaji. Basi William Ruto anapewa adhabu kali tena sana tena sana. Hatuelewi mahakama itaweza kufanya uchunguzi kiasi gani na itaweza kuendesha kesi hii kwa muda gani na ni kipi ambacho kitatokea baada ya yote, pale ambapo tayari Raila Odinga amekwenda kufungua kesi kwa kuweza kumshtaki William Ruto, kwa sababu kiangalia William Ruto ndiye rais ndani ya taifa letu na William Ruto ndiye amekuwa akifanya kila kitu kwa ajili ya kuweza kuendelea kuhakikisha kulifanya taifa linazidi kukaa katika hali ya uzuri zaidi, hali ya usalama zaidi. Je, ni kipi atakachoweza kufanya, ni uamuzi gani atakaweza kufanya William Ruto juu ya kuweza kulistopisha hili, ama rasha litazidi kuendelea na litazidi kuleta hali ya maafa ama hofu kwa wiki kubwa tu zaidi. Tuungane sote katika habari hii iliyoweza kutufikia siku leo, tuweze kuyajua mengi na kuweza kupata dondosa za hapa na pale, na kwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, basi taarifa kamili tutakuwa tunakufikishia hapo hapo ndugu mpenzi ulipo. Kwa wewe ambaye tayari utakuwa umesha subscribe na utakuwa umeshabonyeza alama kengele itakuwa kuja mbele yako, ili wakati wote na muda wote notification ziwe zinakufikia hapo hapo ulipo. Bwana, ni mengi zaidi na ni mengi zaidi ambayo yamekuwa yakiendelea na ni mengi zaidi ambayo yamekuwa yakileta hali ya kuumiza vichwa, na wengi na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kile kinachoendelea ni nini na nini haso ambacho kitaweza kutimiza na kuweza kuyamaliza matatizo haya, kwa sababu kiangalia upande wa pili Raila Odinga anahitaji kiti cha urais, kwa upande wa pili bado miili inazidi kuchunguzwa, na vile vile tayari kwa upande wa tatu nchi imeweza kushuka kiuchumi zaidi, yani mapato hakuna na kila kitu hakuna. Lakini kwa upande wa nne tayari kuna baadhi ya mikoa na baadhi ya sehemu ambazo umeme kwa sasa haupo na haufanyi kazi, baadhi ya nguzo zimeweza kudondoshwa chini, na watu wengi ambao tayari wapo katika kibiashara, hasa wale wanauza samaki, nyama, na baadhi ya watu wengine ambao wanategemea kuweza kuweka vitu katika fedha zao na katika friji zao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha haviozi wala kuweza kupata hasara aina yote, sasa wamekuwa kipata hasara kubwa sana, hasa wauza nyama, wauza samaki. Basi kwa upande wa biashara zimekuwa ngumu na biashara zimeweza kustopishwa mpaka pale ambapo matatizo yataweza kuisha na kuweza kuhakikisha wanaweza kuwatibia na kuweza kutibia hili jambo ambalo limeweza kulikumba taifa.